A warm welcome to my YouTube channel. My name is Christine. I guide the pain of losing your son. The mother of form four male student of Gathuruyeni Boys, a high school who was launched at Gomudai Girls Dormitory. Footage ya CCTV. Kitu ya tatu tungetaka tu state haki itendeke. Chukua mtoto kaa ako na makosa wampeleke kwa station alafu anipigie simu. Mimi lazima niliweza kutanda pale ambapo mama ya mwenda zake Brian Mbage mwanafunzi katika shule ya upili ya Gathuruyeni Boys High School iliyoko maeneo ya Githunguri Kiambu County alipofika kwenye chumba cha kuhifadhi maiti kuweza kutambua mwili wa mwana wake na pia upasuaji wa maiti ya mwili huo kufanyiwa katika hospitali hiyo na imeweza kubaini kuwa mwenda zake aliweza kugongwa kwenye kichwa na kifaa buti na kuweza kupasua kichwa chake na pia alikuwa amevunjika mikono na miguu. Huo ndio ripoti ya upasuaji wa maiti ya mwenda zake. Hayo ya kijiri, shule hiyo imeweza kufungwa na wanafunzi wa Gathuruyeni Boys High School wameweza kuenda nyumbani, wataweza kurejea shuleni Jumatatu. Hayo yakiendelea, maofisa wa polisi wanachunguza kisa hicho ambapo mwanafunzi wa miaka 17 wa kidato cha 4 aliyeweza kuuliwa alipoweza kuingia kwenye shule ya wasichana ya Gomudai Girls usiku akiwa ameandamana na wale wanafunzi wenza waliweza kutambuliwa na wale watano waliweza kutoweka, ila yeye hakufanikiwa kutoweka na akaweza kuvamiwa na kuchapwa. Ripoti ya awali ilidai kuwa aliweza kuvamiwa na kuchapwa na walinzi na walimu wa shule hii, na sasa hivi tunarifiwa kuwa aliweza kuchapwa na hao wasichana na akaweza kuaga dunia alipokuwa anapelekwa hospitalini. Madaktari waliweza kumwangalia na wakasema kuwa alikuwa amekwisha kuaga dunia. Rais, huu kijana ni adole tu inamsumbua. Wangemchapa hata wangemshika ama wangemfungia mahali na wamdiscipline tu kidogo kuliko kumua. Hawa watoto ni adole tu inawasumbua. Alafu mamake pia amesema alikuwa kijana mzuri, hakukuwa na mambo mingi. Guys, kwa taarifa zaidi unaombwa uweze kusubscribe. Kwa wale wasionijua, langu jina Christine, bye bye, see you on up.